Na yeye alikuwa naona ule mwelekeo wa taa kuwa taa imejaa Waislamu. Alikuwa nataka awapate watu upande wa pili ambao watakuja kwenye chama kuleta ule umoja wa kitaifa. Na hii hata mwenyewe Mwalimu Nyerere anasema. Anasema mimi nilikubalika haraka sana kwa Waislamu, kwa wazee wangu wa Dar es Salaam. Na ile kubalika kwa haraka ni katika ile juhudi ya kuleta umoja katika nchi ili tupate uhuru wa nchi yetu. Na Nyerere kabla mwaka 53 hakuna mtu alikuwa anamjua. Na mambo makubwa yamefanyika. Hapa mwanzo nimesema kuwa Titi amezungumza mkutano wa tano pale mwezi mmoja. Wala mjini Nyerere hawajasikia. Nyerere alikuja kusikika tarehe 17 Aprili ana Togo, siku anagombea kiti cha urais na marehemu Abu Sykes. Ndio maana ninasema nashangaa Mwalimu kusema yeye hamkumbuki Abu alikuwa na cheo gani. Hivyo ndivyo alivyokuja. Na akaja Dar es Salaam hakuna anemjua, akimjua yeye Joseph Kasalabantu. Ndio Joseph Kasalabantu kamchukua kumpeleka kwa rais wa taa marehemu Abdu. Nyumbani kwake pale mtaa wa Agre na Sikukuu kwenye kona pale. Sasa hivi nyumba ile imevunjwa. Kuna maduka pale. Pale ndio alipokuwa kishi bwana Abdu na pale ndio Mwalimu alipokuwa kija. Na pale mikutano yote ya siri namna gani ya kuwazunguka Waingereza mpaka watu nchi hii ikifanyika pale. Hivyo ndio alipokuja Mwalimu. Sasa kama kulikuwa na njama nyingine imewekwa kwa aje huyu aje wakandamiza Waislamu, hilo mtamwonyo wenyewe kwa kusoma labda kitabu changu na vitabu vya watu wengine. Na inaweza kuwa ni topic nzuri ya kufanyia utafiti na nyinyi mkaandika vile vile. Tumeelewana Sheikh Salum? Ni topic nzuri ya kufanya utafiti hiyo. Usiachie kama tapo hapo. Je, kulikuwa na njama? Tutasoma inshallah. Swala pili ni kura tatu. Mtemvu alikuwa sahihi kuikataa kura tatu? Mimi msema Mtemvu nikimjua vizuri tu kama baba yangu na yeye akinichukua mimi kama mwanae. Tulikuwa tukikaa majirani. Siku za mwisho alikuja kwa watoto wake pale Masaki. Mimi nikishuka kwenye daladala napita mbele ya nyumba yake. Jioni kama 11 namkuta beka barazani. Basi huenda pale nikamchokoza mimi. Yeye anasema sisi ndio tulikuwa tunaumia kwenye nchi hii wa Afrika. Vipi leo sisi tuambiwe tuwapigie kura wazungu, tuwapigie kura wa Asia? Wao walikuwa na shida gani katika nchi hii? Ninamwambia kini baba, mimi nimesoma kule kwenye magazeti ya zamani chuo kikuu, wanasema wewe msaliti, umewasaliti wenzako, umekwenda kuanzisha chama chako unaopiga. Akasema hapana. Msaliti ni Nyerere ndio aliyetusaliti sisi kwenda kuungana na watu ambao walikuwa kitupiga vita sisi. Na hata kwenye kitabu changu mzee Mtemvu amenisaidia. Mimi nimeandika katika njia ambayo namwachie mwenyewe msomaji aamue nani msaliti kati ya Mwalimu Nyerere na Zuberi Mtemvu. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Mtemvu kuanzia pale mpaka anaingia kaburini na Mwalimu Nyerere hawakuzungumza kwa kisa cha kura tatu. Ilimuuma sana. Alihisi kama yeye na Waafrika wamesalitiwa. Sasa hiyo inakuacha nyinyi wenyewe muamue nani msaliti katika kura tatu. Mwalimu Nyerere au Zuberi Mtemvu. Tukuja kwenye swali la tatu, hali ya Uislamu, hali halisi ya Uislamu. Hivi jamani, leo ni swali bini swala kumuuliza mtu, sinyi simnajua simnatuona hali yetu. Kwa nataka kumuuliza mtu. Mzee Jimbo kwenye kitabu chake partnership anasema hivi, anasema Waislamu unawaona Waislamu kwa kutawaona katika nafasi. Sijui kiswali kimeleweka. Yaani unatizama nafasi zile unasema he, hakuna Waislamu humo. Yaani Muislamu akiwa na nafasi mahali na kwa kioja. Nyinyi mtakuwa na kufanya kazi, mtazipata uzoefu, experience ambazo sisi Waislamu ambao tumejaliwa kusoma tunaziona. Wakati mwingine unaona ile dharau ya dhahiri.
kwa sababu kwa mfano mimi nikizungumza si mnajua kama mimi Mswahili upate tabu ile accent. Si unaona ile accent ni ya Dar es Salaam, wengine wanasema mimi ni Mgazija. Kwa hiyo pale pale tukishakudharau kuwa ukusoma una chochote. Wala upate tabu. Kusoma una chochote. Hali zetu ndio hizi kuwa tunadharaulika ndio kweli na hatuna nafaa hatuna sisi muhimu tu pale kwenye kupiga kura pale. Ndio umuhimu wetu unapoonekana. Na siku Mwenyezi Mungu atakapojalia tutakaposema tutilii tena kule. Ndio kiama chao. Nadhani natosha nimejibu. Au dadangu sasa kujibu vizuri? Au unataka nikupe na takwimu wewe Uislamu tuko ngapi sasa tuko ngapi? Inatisha. Nimejibu le sawa, nimejibu la hali halisi ya Uislamu. Nani zali halisi ya Uislamu? Ah ndio nimejibu. Au sasa nakuja kwenye mahakama kadhi. Baada ya uhuru kupatikana mwisho wa kitabu changu cha Mario Abdu Sexy njama dhidi ya Uislamu. Naeleza ni mikakati gani Mwalimu Nyerere aliifanya kuwadhalilisha na kudunisha Uislamu. Kitu cha kwanza alichokimbilia ni kuvunja baraza la wazee katika tano. Baraza ambalo ndilo lilompeleka yeye Umoja wa Mataifa. 55 mwezi Machi. Hili baraza lilikuwa na nguvu sana. Na baada ya uhuru tule baraza likawa ndani ya tano linashinikiza kutaka kuona mabadiliko kwa nao na Waislamu sasa wanapata nafasi kama wenzao wa Kristo. Kwa hiyo akalivunja lile baraza na lilivunjwa pale Anatoglo. Waliitwa wale wazee wakaambia kuanzia leo hili baraza limevunjwa kwa sababu mnachanganya dini na siasa. Mwaka 63. Kilichofuatia akavunja mahakama za kazi zote. Na alivunja vipi? Aliondoa budget tu. Sasa mtu anafanya kazi bila kulipwa mshahara. Basi zikafa wenyewe. Sijui dadangu kama nimejibu vizuri hapo, nataka niende zaidi. Asante. Kutokana na muda hatutaruhusu maswali mengine, badala yake sisi atamalizia pati ya mwisho ya namna gani East Africa Muslim Welfare Society ilivunjwa na kujisha kwa baraza kuu la Uislamu Tanzania. Very briefly, baada hapo itakuwa ni mwisho wa presentation yetu. Baada kupata kupatikana uhuru mwaka 61 hakupotea miaka miwili mitatu Waislamu wakaitisha kikao ya jumuiya zote za Kiislamu. Na agenda ilikuwa moja tu. Kuwa sasa uhuru umepatikana, Waislamu tufanye kazi sasa na sisi tuwe kwenye serikali. Tukinyimwa elimu kwa kipindi cha zaidi ya miaka 100 na wakoloni. Ikaamuliwa kuwa shule zijengwe wilaya, mkoa, na vile vile tuwe na chuo kikuu cha kwanza cha Waislamu nchi hii. Na vinara wa harakati hizo alikuwa Sheikh Hassan bin Amir na Marem Tewa Saidi Tewa. Na kabla ya hapo kulikuwa na East African Muslim Welfare Society ambayo patron wake alikuwa Aga Khan. Aga Khan alikuwa Muislamu akitoa shilingi, Aga Khan anatoa shilingi. Muislamu akitoa shilingi 10, Aga Khan anatoa shilingi 10. Ikaanzishwa vile vile idara ya tabligh kuimarisha dini. Mambo yakawa yanakwenda vizuri. Shule zinajengwa. Ukatoka ujumbe ukaenda Misri na nchi nyingine pale za Arabuni kutafuta misaada ya kuwasaidia Waislamu. Kwa sababu wakati korona ni kipindi cha miaka 100, nchi hii ilikuwa imefungwa kwa Waislamu wa nje kuwasaidia ndugu zao. Sasa milango ikawa wazi. Na makao makuu ya East African Muslim Welfare Society yakatolewa Mombasa yakaletwa Dar es Salaam.
mambo yakawa yanakwenda vizuri sana. Anasema Padre Sivalon, nadhani kitabu chake maarufu Kanisa Katoliki, kama hujasoma fanya bidii ukipata ukisome, kipo pale Mtambani. Anasema Padre Sivalon, sisi katuingia hofu. Na hofu imeingia vipi? Wameona harakati za Waislamu wakati wa kudai uhuru, na Mwalimu Nyerere mwenyewe hofu kamuingia kama hao watu. Na kitu kimoja nadhani mmeshaelewa kuwa Mwalimu amewekwa kwenye kiti na Waislamu. Sijui kama ile mnalijua. Wallahi nakwambia kwa kweli, wala si kama usema huyu anatia maneno yake, waliomweka pale Waislamu, waliomweka kwenye kile kiti ni Waislamu. Simone historia yake ilivyokwenda. Abu Saksi, baraza la wazee, akina akidaisha mumedamia. Sasa basi, inasemekana njama zikaanza, maneno madogo madogo ya uchochezi yakaanza. Mzee Bilali Rehani Wekela yuko Tabora, kama kuna mtu anatoka Tabora na mpa changamoto akaandika maisha, aandike biography ya Mzee Rehani Bilali Wekela. Yeye ndiyo aliyesaidia sisi hapa Msaudi katika